Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana Kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtu waambie wewe rais, utuambie huyu mtu wa Kitendawili atawacha kungoa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie agenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support you. If you do not want to support me, leave me alone. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yeah. And please, tuko pamoja bwana? Tunaelewana? Yes. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend, Mr. President. Please, be a decent human being. Kuwa muungwana. Kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please, amani aje my friend. Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu. Lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane. Simulisikia huyu mzee wa Nyororo wa kutoka hapa kwenu akisema ya kwamba ati William Ruto hawezi kufika kwa debe. Simulisikia mtu ya Nyororo akisema? Si mimi niko hapa sasa. Sasa wamekuja tena na propaganda ingine. Wakasema William Ruto atafika kwa debe, lakini akishinda kura ya rais hatatangazwa kwa sababu iko deep state na iko system ati wataninyang'anya kura. Mimi nataka muniangalie. Nyinyi watu wa Butsoso. Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Yani mkiniona hivi mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Mimi nikisimama hapa saa hii, mimi ndio Deputy President ya Republic of Kenya. Kwani kuna system yenye mimi sijui? Kwani kuna deep state yenye mimi sijui? Mimi nauliza, mimi nawaambia, si hawa watu, si watu hii ya handshake na system na deep state, si tulishindana na wao kule Msambweni? Si sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Juja? Si sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Kiambaa? Si sisi tuliwashinda? Hii tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema. Na sikizeni, hakuna kitu watafanya. They will do nothing. William Ruto anapanga kugawanya hii jamii yetu ya Mlima ndio atukalie. Na nimemkataza na sitamkubalia. Na mimi najua anatengeneza mahwirubaru mingi sana. Tunajua hata kwa upinzani amepanga atume watu yake wagawanye United Opposition. Hatutakubalia yeye kwa sababu tukigawanyika atatuweza. Hebu angalieni double speak. Yani huyu muungwana Ruto amekuwa mtu wa ajabu. Anajua kudanganya hata wazungu. Menda na wadanganya. Anaambia kule Sudan tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule. Hatutaki mauaji. Hatutaki mambo ya goonism in Africa, in Sudan. Na huku nyumbani tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda
and we are investigating this matter positively, quickly. Huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. Tunajua kwamba dhahabu inayotolewa Darfur inapitia hapa uwanja wetu wa ndege Jomo Kenyatta International Airport kupelekwa Uarabuni, and they change the rules of origin, ionekana kama ni dhahabu ya Kenya. Na ni dhahabu inatoka Sudan, hiyo inaitwa blood diamonds, blood gold. Kwa hiyo mambo hayo ni ajabu ya. Serikali hii kuna kila sababu wapelekwe nyumbani. Nyinyi wa Masai mko tayari? Wa Masai mko tayari? Mtajitokeza? Wewe William Ruto, siku ile ulikuwa umesukumwa na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta, ulikuwa unazunguka hapa ukilia, ukimwaga machozi na makamasi yote ikiandamana, ukitafuta mwanaume kabisa ya kusimama na wewe. Mwanaume alisimama na wewe William Ruto, ni huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Nikuwa kana tiguo. Watu walisimama na wewe ni watu wa Kangari, watu wa Murang'a, watu wa Mount Kenya, wakakufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Leo hii unaua watoto wetu. Leo hii unasema tupigwe risasi ya mguu. Wewe William Ruto, kama tunaweza kufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, tunaweza kufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Nikuwa kana tiguo. Huyu mtu unajua ameenda pale United Nations General Assembly. Kuitwa tu, watu wote wameamuka. Wameenda, amebaki na watu kama 10. Kwa sababu amejulikana dunia nzima ni mtu ya nini? He is preaching water and drinking wine. Akiwa pale anakachifu mambo yanafanyika Sudan. Na yeye ndiye mwenye kupeana bunduki ya kuua mama na watoto Sudan. Anajifanya at what is happening is wrong. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti. Criminal gangs yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na governor. Sasa wazungu wamemwangalia, wametoka. Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula juku karanga akisikiza uongo. Mlimuona huyu waziri? Anakula nini? Hata yeye amechoka na uo. Sasa huyu mtu ametuaibisha. Wazungu wanatuliza hii uongo mlitoa wapi? Hata yale maono mimi niko nayo ya kutoa Kenya kutoka third world mpaka first world, ikae kama South Korea, ikae kama Singapore, ikae kama Malaysia. Pia hiyo vile yenu imetimia, na hiyo pia itatimia. Na Nyeri, mtu anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Kwa vitimbi ama kwa kazi? Kwa propaganda ama kwa kazi? Mimi nataka niwaulize, kama mtu hana sera, hana agenda, hana mpango, hana maono, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Tunaelewana? Wale majamaa mimi nashindana na wao. Agenda hawana. Mpango hawana. Plan hawana. Maono. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba wanaweza kuimba hapa Kasongo sijui ni one time nini ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha. Watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niko kana tigwo. Tuko pamoja. Na mimi naelewa, si nyinyi ndio mtachaguana? Si nyinyi mtapima kila mtu na ile kazi mlimpatia? Si nyinyi mlinipatia ya barabara? Mkaniambia nipange elimu, mkaniambia nipange kilimo, mkaniambia nipange matibabu. Si mimi nitakuja hapa niwaeleze ile kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha ama namna gani? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mtu ya makelele na vitimbi atapata nafasi hapa? Wache mchezo nani? Wacheni mchezo. Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Wache mchezo nani? All right, welcome back to the program. Just in case you're joining us, this is The Insight. And tonight, as the clock ticks towards 2027 general election, Kenya stands at a defining crossroads. 1,224 days
After President William Ruto, took the oath of office at Kasarani, the promises of a bottom-up economic revolution now collide with the hard reality of high taxes, now deadly protests, fractured political alliances, and growing public anger from the impeachment of his deputy president, the then deputy president, that is Rigathi Gachagua, to the storming of parliament, from a controversial finance bill to a broad-based government that now includes former rivals with this presidency, has been anything but ordinary. As alliances shift, opposition figures enter government, and old rivals shake hands once more. One question hangs heavily in the air: is this leadership, forging unity or clinging to power? With 2027 in sight, the verdict will not be written in speeches or press conferences, but at the ballot box, right? And joining me this particular night is Mwafrika, who's a political analyst. And of course, we shall be going to, take stock of President Ruto's leadership. Now, good evening, Mr. Mwafrika. Yeah, good evening to my brother. And of course, many thanks, of course, for making time to be with us here this particular night. And now let's talk about, it has been 1,224 days later, since President William Ruto was sworn in, that is, was in Kasarani. And, we're taking stock of President Ruto's leadership since he took office. And, when he came to power, actually, he said that, the bottom-up economic agenda, he cited the boda riders and Mama Mboga, and the Mwananchi was actually the currency to be traded for, the votes in 2022. Now, from where you sit, do you see the bottom-up economic agenda that the president was actually talking about, being implemented? Okay, kulingana na mada halisi ni kwamba, yes, kulingana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya, Dr. William Samoei Ruto aweze kuingia madarakani, aliweza kuingia madarakani kwa kutumia agenda. Na agenda mojawapo ambayo aliweza kutumia agenda ya kuinua mtu kutoka chini kwenda walioko chini kupanda kwenda juu, yes, kiuchumi. Yeah. Lakini kiwalisia kwamba agenda ambazo viongozi wengi ambao wanakuwa nazo, kwa mfano huku Afrika, unakuta kwamba ni agenda ambazo wanatumia kwa kifupi waweze kuingia madarakani, hawana zile agenda za muda mrefu. So ndio maana unakuta kwamba asilimia kubwa wanaenda na upepo jinsi ulivyo. Yaani hawaleti agenda kulingana na maslahi ya taifa ama ya wananchi, ama maslahi ya muda mrefu. So agenda yake kwamba kunyanyua mtu wa hali ya chini, kuinuka kiuchumi, ile mimi naona haijaweza kukidhi mahitaji ama malengo haswa kama jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wakidhania. Unaona? Yeah. Kama Mama Mboga, boda boda na watu wengi sana ambao ni wa hali ya chini, hiyo agenda haijaweza kukidhi matarajio yao ama matakwa yao jinsi ambavyo walikuwa wanatarajia kwamba iweze kuinua ama iweze kuwabadilisha kimaisha na hali halisi ya kitaifa. Mimi sijaona kama imeweza kukidhi mahitaji ama haijaweza kukidhi viwango sehemu husika ama wahusika wenyewe. Sidhani kama wameweza kufaidika na hiyo agenda. All right, and you've talked about, the government not being able to fulfill its promises actually. Do you think that, the administration is actually, being judged too harshly? Do you think that the government is giving out promises that it cannot fulfill, or is it too early, to say that this should be implemented? Hapana, unajua kwamba malengo mengi yaliyoweza kutolewa ama agenda yao, asilimia kubwa mimi kwa wananchi, yeah, kama nilivyokuambia, yeah, imefeli. Ni kwamba tatizo kubwa ni ambapo wanaingia madarakani wakiwa na malengo ya muda mfupi wa kuwa madarakani. Unaona? Hawana zile agenda za muda mrefu kwamba za kunufaisha taifa. Vitu vingi sana vimeweza kufeli. Hebu kwa mfano tuangalie, kuna upande labda wa
wa afya. Unaona? Unapoongelea afya, malalamiko yamekuwepo mengi sana, na kiuhalisia wanawake wengi, kwa mfano kuna kitu ilikuwa inaitwa Linda Mama, kwamba mtu akienda kujifungua, kwa mfano kama ni mama mjamzito, akienda kujifungua, hapo nyuma nadhani kila kitu alikuwa anakipata wapi? Hospitalini. Lakini kwa sasa ni vigumu kupata huduma, ama ni vigumu, si virahisi kupata huduma ambayo ni muhimu katika jamii. Kwa mfano, mtu anaweza umwa na nyoka, lakini hakuna dawa ya nyoka hospitali. Unaona? Na taifa lote ili liweze kuendelea, lazima mifumo ya afya iweze kuwa dhabiti. Watu wangapi ambao wamekufa kwa kuumwa na nyoka na wakafika katika vituo vya afya, utepetevu wa madaktari ama ukosefu wa vifaa husika muhimu vikakosekana, kasababisha wakapoteza maisha. Ni wakina mama wangapi ambao wamefariki kwa kukosa pesa kwa ajili ya kupata huduma ya kujifungua. Sarakasi nyingi sana tumeshuhudia, hata kipindi cha nyuma hapa mama harusi. Utepetevu ni mkubwa sana. Yaani ufuatiliaji. Yaani tuseme kwamba wanasiasa wanakuwa na ajenda za kuwanafaisha wao kuingia madarakani tu. Lakini akisha ingia madarakani, anaanza tena kufikiria ajenda gani atatumia ili aweze kukamata wananchi miaka mitano inayokuja. Right. And on June 25th, 2024, marked one of the most dramatic protests here in the country. We saw the uprising, the Gen Z, the youth who called themselves the Gen Z, and they were citing some of the clauses in the Finance Bill 2024. That time, they said that they were being overtaxed, and they went to the streets actually to protest that. Now, from where you sit, that was actually an unprecedented protest. That were mad in, actually they stormed Parliament in 2025, rather in 2024, and the better part of 2025, we actually saw another protest that, the anniversary protest, which they said that was the anniversary protest from the June 25th, 2024 protest. Now, from where you sit, what does, this symbolize, having in mind that actually, the bill passed the National Assembly, and, MPs actually voted for the bill to pass. But when President William Ruto actually denied to assent, the bill, the same MPs were actually happy that the president has not assented the bill. The same MPs who voted yes to the bill. Now, from where you sit, what does this, actually symbolize? Ni kwamba kuhusu mswada wa kifedha ambao uliweza kupitishwa mwaka 2024, tatizo kubwa ni kwamba wabunge tulionao ambao tumewachagua kwenda kutuwakilisha, wengi wao hawajielewi, na asilimia kubwa hawaelewi wajibu wao ni nini. Mbunge ni mtu ambaye amechaguliwa kwenda kuwakilisha mwananchi, na kitu chochote ambacho ni kinyume na matakwa ama ambacho kinaenda kudidimiza hali ya mwananchi, mbunge lazima aweze kusimama, kwa sababu yeye ndiye kiranja wa mwananchi. Lakini hawa wabunge asilimia kubwa imefika wakati ambao wamejisahau, wajibu wao wameusahau, kwa sababu hawezi niambia kama mazingira dhabiti labda ya biashara. Biashara mtu anafanya huku nje hali si nzuri upande wa biashara. Biashara mtu anafanya labda kwa siku anaingiza shilingi 500, na mwisho wa mwezi ama ushuru labda ukipita, labda kila siku labda mtu anatoa labda 100 ama 50. Kwa mwezi ni pesa nyingi. Alafu hiyo pesa inapotolewa hakuna kitu ambacho inaenda kufanya. Tatizo Kenya si kwamba wanakataa kulipa ushuru. Na tatizo ushuru unafanya nini? Tatizo ni ushuru unaenda wapi, unaenda kufanya nini? Kwa sababu unapoangalia kama barabara, tunaposema barabara, ushuru ndio umetolewa. Mbona hakuna barabara zinazoendana na huo ushuru? Haya, ushuru ndio unatolewa. Mbona hakuna elimu bora inayoendana na huo ushuru? Mbona hakuna walimu wa kutosha? Mbona kuna tatizo kwenye vituo vya afya? So, jinsi lengo lao kubwa waliweza kuitisha maandamano kwa ajili ya kuweza kutatuliwa
ama kwa ajili ya kuweza kusikizwa matakwa yao muhimu. Gen Z sisi ama Gen Z wao walikuwa hawapingi ushuru, ila wanachohitaji huo ushuru ukitolewa unaenda kufanya nini? All right. And still at that note, Mr. Mafrika, we saw the Gen Zs, that time when they were protesting, they were they used to say that we are tribeless and we are leaderless. Do you think, this concept of we are tribeless actually is, dragging the country down? Because when you see most political figures in the country, they say, I'm a kingpin of this particular, region. But the Gen Zs actually say that we are tribeless. We don't know, we don't mind actually your ethnicity, so long as you, you can do what you are assigned to do. Do you think that this is actually, a situation that, that the country needs to, to address the issue of tribalism? Yeah, ukabila pia kwetu Kenya ni tatizo kubwa sana. Ukabila ni adui mkubwa sana katika taifa la Kenya. Na ukabila umeturudisha nyuma sana katika hii nchi yetu ya Kenya. Gen Z tunaposema ama wanaposema kwamba hawahitaji ukabila, Kenya ni nchi moja. Kenya ni jamhuri moja. Tunahitaji kwamba mimi nayetoka labda Coast, nikihitaji kwenda Mount Kenya, niende nifanye kazi zangu free. Unaona? Mimi ninayetoka Nyanza, nikihitaji kwenda Coast ama Western, niende nifanye kazi kama Mkenya. So ubaguzi wa ukabila hiki kitu kimetuathiri sana sehemu kubwa. Na kwamba viongozi mimi ningependa waweze kuelewa kwamba hii ni karne nyingine tuliopo. Unaona? Hii ni karne nyingine, sio kama zile zama za kitambo. Vijana sasa hivi ni watu ambao wanaelewa nini ambacho wanahitaji, nini ambacho wanataka kufanya, nini ambacho kina manufaa ya nchi. Ndio maana ukiangalia hata kimaendeleo kwa sasa hivi, kuna sehemu zingine ambazo ziko juu sana kimaendeleo. Lakini kuna sehemu zingine ukienda unaweza kujiuliza hii ni Kenya ama hii ni nchi nyingine tofauti. Unaona? So ukabila ni tatizo kubwa. Na taifa kama la Kenya, ili tuweze kufika mbali, lazima tuungane pamoja. Tujijue kwamba sisi ni wa Kenya. Tujue kwamba mimi na wewe ni mandugu. Unaweza kuja Nyanza, naweza enda Mount Kenya, naweza enda Western, naweza enda Rift Valley, nikafanya kazi zangu, nikafanya mambo yangu. Hiyo ndio Kenya ambao tunahitaji. Hatuhitaji taifa la watu wanaobaguana. Hatuhitaji taifa la watu ambao wanakaa sijui wewe unatoka sehemu fulani haufai kufanya hivi. Tunahitaji taifa la watu ambao wana ushirikiano, na ili tufike mbali lazima hii tatizo kubwa la ukabila lazima tuweke pembeni. All right. Kama taifa. All right. And speaking about tribalism, many times that we see when people actually go to vote, they say that, huyu ni mtu wetu, they vote on the basis of huyu ni mtu wetu. And actually when leaders are doing their campaigns, they actually say that, our region has, the most numbers of voters. And we've seen, some political figures, not mentioning names, actually saying that, I'm a kingpin in this particular region. And of course, when, when people go to vote, actually, some people actually, they say, sisi tuna vote juu huyu ni mtu wetu. And some of the things that people vote, maybe, a politician came to our hometown and gave us, sukari kilo moja and whatnot. Do you think that, this trend actually needs to stop? Because many times that we see in campaign trails, people are given money, people are given, unga, people are given, several things to vote, for this person. But people forget that this person will actually be in power for the next 5 years. And these are the same people who are going to the streets, to protest the harsh economic crisis in the country. Do you think when, even as we head to 2027, this narrative of voting that huyu ni mtu wetu, should actually stop? Yeah. Kama ambavyo nimeweza kusema mwanzoni. Kwa sasa hivi Gen Z tunacholalamikia na kitu ambacho wanalalamikia na kitu ambacho wanahitaji ni kwamba hii tatizo la ukabila, kwamba huyu ni mtu wetu, huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu anatoka upande huu sehemu hii, lazima apewe kula. Sisi hatuhitaji hiyo desturi iendelee, kwa sababu hiyo desturi ndio ambayo inaturudisha nyuma.
Kwa sasa kitu ambacho ningependa tuweze kuhitaji ama kuangalia ama kupea kipaumbele kama taifa ni kwamba huyo mtu ni kabila fulani ndio hatukatai, ni kabila yetu ndio hatukatai, lakini akona vigezo vya kuwa kiongozi, akona vigezo vya kutuongoza. Unaona? Huyo mtu tukimweka atatufikisha sehemu ambayo tunahitaji. Kama mtu anaweza kula pesa ya mgonjwa hospitalini na mnajua kabisa huyu mtu tumempa miaka 5, hakuna kitu chochote ambacho ametufanyia, ama huyu mtu kuna story iko huku nyuma, ushahidi upo, huyu mtu akona kesi nyingi sana mahakamani zinazohusu labda mirushwa ama ufisadi ama utumizi wa ofisi za serikali, ama alitumia mali za umma vibaya, lakini bado una insisti kwa sababu ya ukabila ama kwa sababu ni mtu wetu mnamchagua. Huyo mtu hawezi badilika. Hata kama tufanyaje. Sisi tunachohitaji, even if huyu mtu ni mtu wetu, lakini akona vigezo, akona sifa za kuwa kiongozi, atatujengea barabara, atatuletea maji, ataboresha miundombinu, masoko atatujengea, shule atatuboreshea. Si kwamba hadi sasa hii Kenya ilipofikia hii karne, si kwamba yani hii karne ambayo tumefikia Kenya, kiuhalisia kusingekuwa na shule ambayo mwanafunzi anakaa chini. Kusingekuwa na shule ambayo mwanafunzi anakaa chini ya miti. Kusingekuwa na shule ambayo wanafunzi hawana walimu wa kutosha. Kusingekuwa na kijiji ama town ambayo hakuna masoko bora, hakuna barabara nzuri, hakuna miundombinu dhabiti. Kusingekuwa hadi Nairobi mvua isingekuwa inanyesha kila kona unayopita unakutana na sewage. Kenya hii tuliopo leo. Unaona? Kwa sababu gani haya yote matatizo yanatutokea? Kwa sababu tunachagua viongozi kwa kuangalia milengo, sehemu anayotoka, kwamba leo huyu mtu tumemchagua, miaka 5 inayokuja atanunua sukari kilo 1, atanunua unga kilo 1, atanunua sijui sakafu, sijui ni nini, sijui ni kanga ya shilingi 150. Anakupa sukari kilo 1, lakini kumbuka hiyo kilo 1 kama ni 150 itakugharimu maisha ya miaka 5. Right, fair enough. And let's talk about, after the protest, we actually saw, police excesses. And from where you sit, do you feel like, the state has actually taken responsibility of these police excesses? We've seen, people killed with bullets, live bullets. From where you sit, actually, do you foresee a situation where, the state has actually taken responsibility? Upande wa nguvu kutumika kupita kiasi juu ya waandamanaji, mimi naona kwamba serikali haijatilia mkazo na manani juu ya haki za hawa vijana ama hawa waandamanaji. Kwa sababu hapa bado tunajikuta kwamba kuna makundi kama 2 ama 3. Kwa sababu kama mwandamanaji umemkuta kwa kosa, hauna haki, hakuna sehemu ambayo sheria inaruhusu kwamba mtu apigwe risasi ya moto. Kinachofaa, kama umemkuta mwandamanaji ama mhalifu yoyote, kuna vyombo ambavyo vinahusika na masuala ya utovu wa nidhamu, si ndio hivyo, ama utovu wa usalama. Kwa mfano, waandamanaji waliouawa ilikuwa ifai wauawe, kwa sababu cha kwanza ni wajibu wao na ni haki yao kuandamana. Kama kuna mwandamanaji ambaye alikuwa na kosa, ilifaa ashikwe, siku ipangwe, apelekwe kotini. Kotini pale makosa yake yatambuliwa ni yapi, alafu baada ya hapo prosesi zingine ndizo zifate. Lakini hii hali ya kutumia polisi ama kutumia nguvu kupita kiasi, huu ni ukatili. Na katika katiba ya Kenya, sidhani kama kuna sehemu inaruhusu mwandamanaji kupigwa risasi. Kwa hiyo mimi, na kitu kingine pia ni uchungu sana, kwa sababu unaposema waandamanaji, asilimia kubwa wale wanadai haki yao, kwa sababu njia ya mwisho kabisa ya mtu kufikisha malalamiko yake ni maandamano. Kwa sababu kuja kufikia hapo
kuna process ambazo zimetumika. Aidha wameitisha maongezi, wametuma wawakilishi, wametumia njia zote ambazo tunaweza tukakaa kama tunavyoonana hivi, tukaongea tukasolve tatizo, lakini zikapuuziwa. So unapoona kwamba imefika wakati hadi wananchi wanajitokeza kuandamana, ni kwamba wamekubali chochote kile kitakachotokea kwao, ili mradi maoni yao ama vilio vyao viweze kusikika. Right. Kwa hiyo mimi upande huu serikali haijatenda haki, na polisi ambao walihusika nadhani bado wapo mtaani. Hakuna hatua yoyote ambao wamechukuliwa. Kwa hiyo hapo ni kinyume na katiba yetu ya Jamhuri ya Kenya. Right, and still at that note, we actually saw that, after the Gen Z actually demanded for, actually the Gen Z demanded for several things in the government. They actually demanded the reshuffle, or rather the reshuffle of the cabinet secretaries. And of course, we saw the head of state, that is President William Ruto, actually, reshuffled the cabinet secretaries. And of course, the head of state actually had an tete-a-tete with the former party leader, ODM party leader, that is Raila Odinga. And actually, we saw some members of ODM coming into government as, CSs, and from the previous relationship with President William Ruto and the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, they were actually rivals, maybe to say. But after they had talks, we actually saw that some CSs came, the likes of Treasury CS right now, that is Mbadi, and of course Ali Hassan Joho, and not to mention even some CSs also from the ODM party. Now, from where you sit, do you foresee that this is a statesmanship in the name of unity, or is it a tactic of political survival? Unajua, tatizo kubwa ambalo linatusumbua sisi kama Wakenya na bara la Afrika kwa jumla ni ubinafsi. Na huu binafsi umeingia kila sehemu. Kwa mfano, hakuna watu ambao ni wabinafsi na watu ambao ni wabaya sana kama wanasiasa. Wanasiasa wanatutumia sisi wananchi vibaya sana, kwa sababu unapokuwa kiongozi wa upinzani, lengo lake kubwa ama dhamira ya kuwepo na upinzani ni kwamba ni kukosoa ama ni kurekebisha pale ambapo hapako sawa. Kwa mfano, vijana wengi walipouawa kwa ajili ya maandamano, Mheshimiwa mwenda zake Raila Amolo Odinga waliweza kuungana na serikali, which means matakwa makubwa ambao ni ya wananchi sijaona akifanywa kazi. Pale mimi ambacho naona kwamba huu ni mtindo ambao wanacheza kulindana, yani wanalindana kimasilahi ya kisiasa. Right. Pale hakuna mwananchi anayetetewa. Kwa sababu tunaposema kwamba labda wameingia serikali ya broad base, ya wakakaa wakatoa agenda zao, huyo akatoa hivi, anataka hivi. Kuna watu mpaka leo nadhani bado hapo vituo vya polisi ama wapo gerezani tangu maandamano. Haya, walisema kuna vitu kadhaa ambavyo vinafaa vibadilishwe. Unaona? Sasa kwa mfano, swala zima la tuje kwenye haki, si ndio? Haki bado tuko nyuma, hakuna kilichotendeka upande wa haki. Upande wa hali ya maisha bado ni ngumu. Kwa hiyo wanasiasa wana mtindo kwamba wanafanya vitu kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe binafsi. Unaona? Hawafanyi vitu kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Na hiki ndicho kitu ambacho Wakenya kwa jumla inafaa tuamke na tuelewe. So opposition ama upinzani umefeli kufanya kazi yake. Haujafanya matakwa ya wananchi, ila wanafanya matakwa yao wenyewe kulindana. Kwa sababu unachukuaje mbuzi unaweka, yani unachukuaje fisi, yani unahamisha mwizi aliyekuwa anaiba upande huu hapa, unamleta upande huu hapa, eti umefanya mabadiliko.
kitu ambacho tulikuwa tunahitaji kama ni mabadiliko, mtu fulani ama kiongozi fulani kama ana skendo ama anasifika ama kuna ushahidi kwamba kiongozi fulani ni fisadi, labda kwa wizara ya afya, ushahidi upo, huyu kiongozi nafaa achishwe kazi, sheria ifuate mkondo. Si kwamba tunatoa huyu alikuwa mwizi anastakiwa kwa wizi, unamleta upande wa pili. Hapo ni kutufumba macho. Fair enough. Yeah. Now let's talk about matters to do with health and education. We actually saw that when President William Ruto actually came to power, there was insurance fund, that is the health insurance fund, that was the NHIF, and now is the defunct NHIF. Now we're using the Social Health Authority. Now, has SHA improved access to healthcare, or has it worsened from where you sit, or has it worsened the healthcare situation in the country? Upande wa NHIF kubadilishwa kuwa SHA, malengo yake yalikuwa ni dhabiti, ni malengo mazuri. Lakini sasa watu ambao wamekabidhiwa kufanya hiyo kazi nadhani ndio ambao wanatuangusha. Kusema tu kweli, Kenya upande wa afya bado tuko chini sana, na tuko nyuma sana. Kwa sababu gani nakwambia? Kama nakumbuka tulipoanza nilikwambia kuna hospitali ambazo hadi leo ukienda hata Panadol huwezi ukapata, ndugu yangu. Unaona? Kuna hospitali ambazo ukienda kama huna hata shilingi 200 hauwezi onana na daktari. Kwa hiyo kilichopo SHA wananchi wanalipa. SHA wananchi wanalipa. Lakini kiuhalisia wanachokilipia hawafaidiki nacho. Kwa hiyo kuna mamluki, kuna watu wanaitwa matapeli. SHA wameibadilisha kuwa mfumo wa biashara, wanafanya biashara, na ni kitu ambacho kinatukera sisi hasa wananchi. Sasa kama unaweza enda kituo cha afya ukakosa Panadol, na wewe ni mtu wa hali ya chini, unategemea labda ukiwa na ugonjwa mkubwa labda ambao unahitaji upasuaji utaenda upate matibabu? Haiwezekani. Kila siku tunashuhudia migomo, wauguzi hawajalipwa. Hili ni tatizo kubwa. Unajua hauwezi ukafanya kazi kwa moyo mmoja kama wewe mwenyewe mahitaji yako muhimu hauyapati. Na mwajiri yoyote yule naye pia ni binadamu, ako na mahitaji yake. Kwa hiyo hao wauguzi wanagoma, kuna wengine wamekaa miezi 6, kuna wengine wamekaa miezi 5, hawajalipwa pesa, lakini bado serikali haitilii maanani na pesa inalipwa. Kwa hiyo SHA kuna utapeli mkubwa uliopo. Kwa hiyo ningependa rais kama anatusikia apige msasa kwenye upande wa afya. All right. And you spoke about strikes being witnessed in the health sector. We actually saw sometime back in 2025, we actually saw a woman who went to hospital with the daughter, to receive medical attention, but the woman was told that SHA is not working, and yet the woman has been paying. So the woman proceeded to, the health ministry was having a meeting in around Afya Center, I believe, and it was in the public domain. It was in the national televisions, and we actually saw the woman was later actually arrested because of citing his grievances. So from where you sit, do you foresee what's your take on that? The woman's citing her grievances, and of course her being arrested days later. Unajua siku zote ukweli huwa haujifichi. Na hata kama ukweli ukijificha, kuna siku tu itafika utajitokeza. Kwa hiyo ukweli ni kwamba akina mama wanaumia sana. Huyo mwanamama ni uchungu kwa sababu analipia SHA. Na uko na mgonjwa ambaye amefika hospitali, kama angepata huduma mapema angeweza kupona. Lakini umelipa, lakini ukienda unaambiwa kuna process, mitambo imefeli, haifanyi kazi. Na mgonjwa uliye naye labda anahitaji kuwekewa damu. Haya, mitambo imefeli, haifanyi kazi, ama pesa hii ongezea pesa nyingine ndio uweze kupata nini? Huduma. Kwa hiyo yule mama alikamatwa kwa sababu ya kuongea ukweli. Na kiuhalisia ni kwamba ukweli ni kwamba SHA haifanyi kazi. Hapo hatuwezi tukadanganyana. Na kama inafanya kazi, haifanyi kazi kulingana na matarajio ya wengi. Unaona?
Kwa hiyo kinachofaa ndio kama ambavyo nimekwambia. Sasa kama SHA haifanyi kazi, wananchi wanalalamika, na si mwananchi mmoja ama si wananchi wawili, ni zaidi ya wananchi hata 100 wanafika. Kwa hiyo mimi ningependa kusema kwamba serikali ingefanya mpango wa kurudia upya hii SHA. Waangalie tatizo liko wapi ili wananchi waweze kupata huduma. Kwa sababu hatuwezi endelea ama hatuwezi kusonga mbele kama mfumo wetu wa afya bado ni dhaifu. Unaona? Na matapeli wengi kama ambavyo tumesema, watu wamegeuza SHA kuwa biashara, na waongo ni wengi kwenye huu mfumo wa SHA. Malengo yake ni mazuri, lakini hawa matapeli ama mabloka ama ambao wamegeuza kuwa biashara wakiondolewa, SHA na imani itafanya kazi. All right, now for the interest of time, let's talk about matters education quick fast. And we saw the newly, the competency-based education, that is, CBE, the curriculum, promise, practical skills. And from where you sit, do you see, a situation where the CBE reform is moving too fast, for the system to sustain? You actually saw the other week, actually, the transition to, grade 10 students. Do you foresee that, a situation where this CBC is actually moving too fast? Because we've actually seen parents decrying the curriculum, saying that, they don't know the books to buy and what not, things they should buy, they've actually gone on a higher price, the economy is bad. So from where you see it, what's your take on, the CBE? Okay, kuhusu mfumo mpya wa elimu. Yeah. Ni mfumo mzuri sana. Ambao ukitekelezwa unaweza ukapeleka nchi sehemu kubwa sana, na unaweza ukapeleka nchi mbele. Lakini shida tulionao ni kama ambavyo nimekwambia, ni kwamba ufadhili wa elimu umekuwa ni mdogo. Na kitu kingine, hali halisi ya uchumi wazazi, kiukweli hali ya uchumi iko sawa. Kwa hiyo lazima mfumo huu wa elimu unakumbwa na changamoto nyingi. Kuna shule mpaka wa leo hazina madarasa ya kutosha. Kuna shule mpaka wa leo hazina walimu wa kutosha. Right. Kuna shule mpaka wa leo hazina hata sehemu ambao wanafunzi wanaweza wakakaa. Kuna shule ambazo walimu ama wanafunzi wanashinda njaa. Kwa hiyo hawezi niambia kwamba mtoto anatembea umbali mrefu, masaa hata 3 ndio afike shuleni, alafu niambia akifika shuleni ataanza kufikiria uchovu alionao, ama ataanza kufikiria elimu anayofundishwa darasani. Hebu tuone mfano mzuri. Kuna huu mfano wa Ndindi Nyoro. Unamuona yeye kwamba hadi mwanafunzi kulipa shule karo ni shilingi 500. Na unapoangalia hawa watu, pesa inapotolewa kuhusu swala zima ya elimu, huwa wanapewa pesa the same. Unaona? Hebu angalia miundombinu ambayo Ndindi Nyoro yeye ametengeneza huko upande wake. Alafu nenda upande kama wa Western, nenda Nyanza, nenda upande wa Mandela, Wajir. Hebu angalia. Yaani kuna sehemu inakaa kama vile Ulaya. Yaani ni shule ya msingi lakini inakaa kama sekondari. Same country. Yaani unaweza kufikiria nchi mbili tofauti. Lakini hebu nenda huku, hata choo zenyewe hakuna. Choo wanafunzi wanajisaidia vichakani. Alafu wao ni watu ambao bado mnategemea kwamba uchaguzi unaokuja warudishwe kazini. Mimi bana Ndindi Nyoro ulipo bana, pokea pongezi. All right, now fair enough. Now you've spoke about, from your point of views, you've actually, castigated the government. Now, 2 years in, how do you rate Ruto's leadership in a count of 10? Upande wa uwajibikaji, kwa miaka ambayo imepita na kwa muda ambao umesalia, unajua siku zote hakuna mtu ambaye anaweza akafanya mambo yote mabaya. Right. Sawa? Yeah. Kuna mazuri ambayo Rais Ruto amefanya, tunampongeza kwayo. Na mabaya ambayo sisi anayotumiza, ambacho anaweza tilia manani, ni upande wa uongozi dhabiti, upande wa rushwa, ufisadi. Ufisadi ndio unaosumbua Wakenya wengi.
na ndio ambao unahangaisha, ndio ambao unatusababisha tuwe jinsi tulivyo leo. Alright. Kwa hiyo ningependa upande wa ufisadi, Yeah. kama sheria inaweza tungwa hata mtu anayekamatwa ama ambaye anahusika na swala zima la ufisadi anyongwe tu kama kuna ushahidi, mimi naweza furahia. Kwa hiyo Yeah. Mheshimiwa Daktari William Ruto, kazi unafanya, lakini nakuomba tafadhali upande wa ufisadi, naomba kaza kamba tafadhali. Na upande mwingine viongozi ambao labda wako na skendo nyingi, skendo yoyote ile, Right. tafadhali wapige karamu, weka watu ambao wanafaa. Vijana tupo wengi na vijana wapo wengi ambao wanahitaji kazi. So weka watu ambao wanachapa kazi, nahitaji Kenya tutasonga mbele. All right. There must be actually, some of the things that, the head of state has actually done right in, those 1,224 days. Now, from where you sit, what are some of, the strongest achievements that you will say that you've witnessed? Mimi ningependa kuangalia upande wa kilimo. Kilimo, by the way, kilimo ameimprove. Yeah. Hapo na kupongeza, ila kaza kamba. Upande mwingine ni upande wa makazi ya bei nafuu. Pia na yenyewe pongezi, ila kaza kamba kwa sababu bado safari naiona bado ni ndefu. Alright. Upande mwingine ni upande wa miundombinu. Yeah. Barabara pia anajitahidi. Hapo napo hongera, pia jitahidi, kaza kamba. Alright, speaking of roads, we actually saw that he actually inaugurated the construction of the Mau Summit Road. Yeah. And of course, there as well as the Talanta Stadium, which is actually nearing completion. Yeah. And of course, some of the roads, as you stated, and some of the other many things that he has done right. Right. So from where you sit, you actually say that maybe the problem in this government is actually corruption. Yeah, tatizo kubwa ni rushwa. All right. Rushwa ndio tatizo kubwa. All right. Now, from where you sit, we've seen, divergent views from leaders, especially in the opposition. The ODM, when the government was actually coming into office, that is the Kenya Kwanza administration was coming to office, we actually saw that, the ODM was actually the opposition at that time. And of course, in 2024, if I'm not wrong, they had an tete-to-tete and they signed a broad-based government at the 10-point agenda. Now, from where you sit, some leaders in the ODM party actually say that they will support President William Ruto come 2027. Others are saying that they should actually field the candidates come 2027. Now, from where you sit, do you foresee a situation where, the opposition is actually, betraying the citizens? Ni kama ambavyo nimekwambia kwamba wanasiasa tulionao, Yeah. tatizo kubwa kwamba ni watu ambao wanaangalia maslahi yao binafsi, yani hawana uzalendo wa taifa lao, unaona? So hii migogoro yote ambayo unaona katika chama cha ODM ambacho ndicho kilikuwa chama kikuu cha upinzani, ni ubinafsi ndio ambao unaowamaliza. Yeah. Unaona? So kila mtu anaangalia sehemu ambayo anafaidika nayo. Unaona? So ili tatizo la ubinafsi, Yeah. watakapokaa chini waondoe ubinafsi na watangulize taifa mbele, na watangulize waliowachagua mbele, nadhani tunaweza tukawa na taifa imara na tunaweza tukapata mwafaka. So tatizo kubwa la viongozi wao upinzani, wao serikalini, tatizo ni ubinafsi. Wanaangalia maslahi yao binafsi ndio wanaopigania. Hawapiganii mwananchi wa huku chini. All right. Hiyo ndio inaowasumbua. All right. Now, when President William Ruto under the UDA, ticket was coming into government, we actually saw when he was being sworn in together with now the former deputy president, that is Rigathi Gachagua, and of course, who is the party leader of the Democracy for Citizens Party. That was in the 10th September of 2022. But later on, Gachagua was actually impeached, and he was replaced by the then Interior CS, that is Kithure Kindiki. We actually saw that in, during the Uhuru Kenyatta's administration, where we saw, the deputy president in the Uhuru's regime, that is now William Ruto. We actually saw, they were actually
they were not on the same page, per se. And we actually saw that in Ruto's government, where Gachagua was a little bit being sidelined, and later on he was actually impeached. Now, what's your take on, you know, this situation? Is it a trend that is, you know? Mimi ambacho ningependa kusema kwamba ndio maana nimekwambia kitu ambacho kinachotugharimu kama taifa ni kuwa na viongozi ambao wenyewe huwa wako na ajenda zao wenyewe binafsi, wanataka ziweze kutekelezwa. Unaona? Kwa mfano unapo kipindi cha Uhuru Kenyatta, tunakumbuka ambaye ni rais wa sasa William Samoei Ruto. Naye pia kuna drama fulani alipitia kama za Gachagua. So siku zote unapoenda labda kinyume na matakwa ya mkuu wako, nadhani mnapokinzana kimawazo ndio matatizo kama haya yanayotokea. Lakini pia mimi naweza nikasema kwamba viongozi inafaa waelewe kitu kwamba wananchi ndio wenye nguvu na wananchi ndio wenye uwezo. So unapochaguliwa tuachane na ile slogan ya kauli zetu, yani unapoongea kitu, ongea kitu ambacho kina manufaa kwa taifa zima. Upande wa Gachagua, mimi nadhani wengi wanaweza wakasema kwamba, ama tunaweza sema kwamba matamshi yake ndio yalichangia kufikia pale. Ni sawa, inaweza ikawa hivyo, lakini kiuhalisia labda ni ile hali ya kwenda kinyume na utaratibu ambao wao wenyewe, utaratibu wa serikali. Unaona? So kauli ndizo zilikinzana ama kwenda kinyume na matakwa ya mkubwa wake. Huenda niliweza kuchangia. And speaking about that, we actually saw when Rigathi Gachagua was actually in government, he was saying, you know, give President William Ruto time when he was DP then. But then again, when he is out of government, he starts, you know, to sort of speak ill of the government. Do you foresee a situation where, you know, these leaders are actually there for their own political reasons? Because, you know, when he was DP, he wasn't actually saying these things. But now that he's outside the government, he's actually, you know, even revealing things that, you know, the country didn't know. Unajua, ndio maana nikakwambia tatizo la viongozi tulionao inafaa waweze kuelewa kitu kimoja. Leo ni siku, kesho pia ni siku. So far Gachagua kipindi akiwa na William Ruto alikuwa anatuambia Ruto ni kiongozi mzuri sana. Anachapa kazi sana. Ni mtu muungwana. Lakini leo juu hayupo serikalini anatuambia Ruto ni muongo. Ruto ni mwizi. Ruto ni tapeli. Sasa hebu chukua miaka 3 iliyopita nyuma. Ama miaka 2 iliyopita kipindi chao cha kampeni. Linganisha na speech anazotoa hapa. Kwa hapo ukija kwa mfumo wa line unaelewa kwamba hawa viongozi wapo kwa ajili ya masilahi ya kisiasa. Hawapo kwa ajili ya kutetea wananchi. Kwa sababu hakuna venye mimi leo naweza nikawa na wewe na kusapoti kila kitu, tunafanya na wewe kila kitu, lakini baada ya wewe kuniondoa ama baada ya mimi kuondoka, tena nageuza ule uzuri wako unaanza kuwa ubaya. So ni kwamba hawa viongozi, hawa wanasiasa, tatizo lao kubwa huwa wapo kwa ajili ya masilahi yao binafsi. Hawapo kwa ajili ya masilahi ya taifa zima. All right. And when you speak about, you know, the current economy in the country, the president says that, you know, our GDP is actually rising from where he found it at when he took, you know, the reins of power in 2022. But Kenyans are actually saying that, you know, the cost of living is actually high. You know, the imposed taxes on, you know, basic commodities. Now, from where you sit, you know, these are, you know, divergent views. The head of state is saying that the GDP is actually high, but the residents are saying no, you know, tunateseka sana. So, from where you sit, how do you foresee our economic situation in the country? Ni kweli uchumi umekuwa. Pato la taifa limepanda. Lakini asilimia kubwa ya wananchi maisha yao na hali zao ni ngumu sana. Unaona? Wengine hata mlo mmoja kwa siku ama milo miwili kwa siku hawawezi kumudu. Unaona?
So kinachofaa ni kwamba serikali iweke program ama iweke mipangilio ya jinsi gani ya kuokoa taifa. Kuna miundombinu ambayo ni muhimu katika taifa ambayo inaweza ikasaidia wananchi kuweza kujikwamua katika hali ambayo tuko nayo. Kwa mfano, kwenye sekta ya chakula, sekta ya kilimo inafaa itiliwe mkazo. Kwenye sekta ya elimu inafaa itiliwe mkazo. Kwenye sekta ya miundombinu kama barabara inafaa zitengenezwe vizuri, kwa sababu kuna mkulima analima mazao huko vijijini, lakini mazao wakati mwingine yanaozea shambani kwa sababu hakuna barabara. Hana soko, hana uhakika kwamba haya mazao yatakapokuwa soko lake atapeleka wapi. Unaona? So lazima serikali iweze kuangalia vitu ambavyo inachukulia kwamba ni vidogo, lakini ni vitu vikubwa sana katika ile hali ya mwananchi wa hali ya kawaida. So watengeneze barabara, wajenge masoko, na kilimo pia waimarishe, na suala zima pia la ufisadi na uongozi mbaya waweze kupigana nalo, kwa sababu nadhani ndio linalosababisha matatizo yote. Kwa sababu mtu hawezi fanya kazi kama labda ako na njaa. Na nchi haiwezi jengwa na watu wenye njaa. Unaona? So lazima waangalie jinsi gani ya kusaidia. Kwa mfano, Kenya tuko na maziwa. Kenya tuko na bahari. Kenya tuko na mito mikubwa. So kwa nini ukiangalia nchi za jangwani, kwa mfano sijui kama ni Katari ama ni nchi gani, iko upande wa jangwa, lakini kule maji yakatiki? Ni jangwa, hakuna maji, lakini maji hayapotei. Hebu angalia sisi, tuko na bahari ya Hindi, tuko na ziwa Victoria, tuko na maziwa mengi, lakini hatupati maji. Kuna watu wanakufa sasa hivi maeneo fulani kwa sababu ya ukame. Unaona? Kuna mito mikubwa iko hapo. Kwa nini wasiwajengee mabwawa? Kwa nini wasijenge miundombinu bora ya maji ili watu wasikufe njaa? Kwa sababu mimi sioni haja kwamba mifugo inakufa kwa sababu eti hakuna maji ama kiangazi, na wakati rasilimali tuko nazo. Kwa hiyo kilichopo hapa ni utepetevu wa viongozi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema viongozi ndio wanaotuangusha sisi wananchi. Unaona? Kwa sababu inakuwa aje ng'ombe zaidi labda ya 1500 wanakufa eti kwa sababu ya kiangazi. Na wakati tuko na kila kitu hapo jamani. Maji yapo, maziwa yapo, sijui bahari zipo, na kuna nchi iko jangwani huko, wananchi wake hawawezi kosa maji ni 24 hours. Unaona? So huu ni utepetevu wa viongozi kutowajibika. Na nadhani uchumi wetu utaweza kuwa imara kama vitu kama maji inaweza patikana kiurahisi, kwa sababu mtu hadi inafikia sehemu watu wanakufa kwa kukosa maji ama chakula. Ni aibu kubwa sana kwa taifa letu kama taifa la Kenya. Right. Hapo hatuwezi tukakosa visingizio. Hapo hatuwezi tukawa na kisingizio chochote. Right. Now we've seen affordable housing actually going on. We've seen, houses demolished for affordable housing to be, built. Right? And recently, during the better part of 2025, towards the end of 2025, we actually saw the head of state, that is President William Ruto, actually, officially launched the affordable housing in Mukuru. And we actually saw, some of, the beneficiaries of that program actually said that, actually lauded the government. Now, from our seat, affordable housing was never in the manifesto of the Kenya Kwanza in 2022. And when the president came to power, he implemented the affordable housing program. And what about? So from where you sit, what's your take on homes being demolished for the affordable housing homes? Okay, ni kwamba makazi bora na makazi ya bei nafuu kwa wananchi. Okay, unajua taifa lolote ukiangalia kwa mfano hii Singapore ambao tunalinganishwa nayo, lazima mwananchi awe na makazi bora. Unaona? True. Na hauwezi amka kwenda kazi ama hauwezi toka sehemu ambayo labda
haujalala vizuri, labda baridi na kupiga ama unanyeshewa na mvua, ukaniambia kwamba utakuwa na ujasiri labda asubuhi kuamka labda uingie kazi, itakuwa ngumu. Lakini sasa tatizo kubwa ambalo tunakuja kukutana nalo kwamba makazi ya bei nafuu na makazi bora kwa wananchi ni wazo ambalo ni jema. Lakini sasa huyu mwananchi ambaye ndiye umemjengea hizi nyumba, tatizo ni kwamba atafanya nini ili aweze kulipa hiyo pesa? Ile hali ukiangalia kwa siku hana uwezo wa kuingiza hata shilingi 500. Unaona? Na nyumba ambayo umempeleka iko na maji, iko na umeme, yani ni nyumba ya kisasa na kila kitu kilichopo hapo kinahitaji kulipiwa. So which means mimi ninavyoona yule mtu ambaye labda unaweza niambia kwamba anakaa Mkuru kwa Njenga, wengi wao sidhani kama wana uwezo wa kumudu kukaa kwa hizi nyumba. Kwa sababu kama mtu labda anaishi Njenga kwa nyumba, hiyo nyumba analipa 1500 ama 1000, kwake itakuwa ngumu kuja kulipa nyumba ya 4000 ama 3000. So kinachofaa raisi lazima angalie jinsi gani ya kusaidia hao wananchi. Kwanza upande wa kipato. Unaona? Hao wananchi kuna kazi ambao wanafanya ambayo inaingizia kipato. Hao wananchi ni shughuli gani ambao wanajishughulisha nayo labda kibiashara? Biashara zao zinaingizia nini? So la sivyo tutaishia kwamba nyumba zimejengwa lakini watu wanaoingia ni watu tofauti na wale wakazi wa hilo eneo. Kwa hiyo unaweza kuta labda watu wa Mkuru labda tuseme ni 100,000. Kiukweli sawa, inafaa waingie, lakini kulingana na hali ya uchumi wao wenyewe binafsi, unaweza kuta ni watu 10 tu ndio wameingia kwa hizo nyumba. Hao wengine wote ni watu wametoka sehemu tofauti tofauti. Unaona? Tatizo ni uchumi wao hauruhusu. Kwa sababu kama nilivyokuambia, kama kwa siku mtu labda hana uwezo wa kupata 300, which means chakula yeye mwenyewe asubuhi, mchana, jioni, hana uwezo kuja kuingia kwa hii nyumba, itakuwa ngumu. So kilichopo lazima serikali iangalie jinsi gani ya kusaidia watu upande wa ajira. Mtu akiwa na kitu cha kufanya, yani mtu akiwa na kipato cha kutosha, ana uwezo wa kukaa kwa hizo nyumba. Lakini kama hana uwezo wa kipato, ndugu yangu, itakuwa ngumu. Hiyo haitawezekana, itakuwa ngumu kwake. All right. And speaking about the overtaxation in the country, and what about we actually saw that the head of state, when they were actually coming to power, they actually said that pahali tumechukulia hii serikali kuna debt crisis. They cited an inheritance of debt crisis. And from where we sit, actually, when President William Ruto actually was coming to power, he said that we won't borrow, we utilize what we have. But when you look at the debt crisis right now, from where Uhuru left us, it has actually inclined. All right, and does the mwananchi being overtaxed in the name of we are repaying debts? So tatizo kubwa, nchi inakumbwa na madeni makubwa kwa sababu ya usimamizi mbovu. Kwa sababu usimamizi mbovu na sehemu ambayo hii deni inaenda kukopwa, riba yake ni kubwa. Alafu deni linapokopwa, kitu ambacho kinakuja kutengenezwa na hiyo pesa hakiwezi rudisha hiyo pesa. Unaona? So mimi upande wangu ni kwamba labda serikali inakopa billions of money labda kwa ajili ya barabara fulani. Lakini wamekopa kwa ajili ya barabara. Lakini kifika huku haijengi tena hiyo barabara, inatengeneza kitu kingine tofauti. So serikali ingeangalia miradi ambayo inaingiza pesa. Unaona? Miradi ambayo inaingiza pesa kiurahisi. So kitu kingine pia kinachochangia hii shida, kwa sababu unapokopa, hebu niambie, tangu tupate uhuru, pesa ambazo zilikuwa zinakopwa, kama zingekuwa zinafanya ama kama ingekuwa zinafikia malengo ambayo zimekopewa, deni hili lisingekuwa kubwa. Kwa tatizo ni riba, sehemu ambayo pesa inatolewa, riba ni kubwa, na ikifika huku
asilimia labda kama ni milioni 100, milioni 10 ndio zinaelekezwa kwa miradi. Yeah. Sasa hiyo pesa itarudi aje ndugu yangu? Alafu milioni 90 wanatia mifukoni. So hii ndio tatizo kubwa ambalo tuko nalo. Yeah. Tatizo kubwa, ufuatiliaji haupo wa kutosha na usimamizi ni hafifu. All right. Unaona? Yeah. Yeah. And from where you sit, do you foresee a situation where, you know, every government that is coming in is actually saying that, you know, sisi tulichukulia hapa, as in, do you think, you know, the current leadership, if you are, you know, assented the tools of power, should the government actually say, you know, should the government take responsibility and accountability instead of saying, you know, where the country was left as was at this and this and this? Should actually the government taking the helm of power at that time, you know, take responsibility and accountability? 1 minute kindly. Yeah, kinachofaa hapo kwamba serikali inabidi iepuke vile visingizio. Visingizio ni kitu ambacho ni vitu ambavyo vinaturudisha nyuma. Serikali inabidi iweze kuwajibika kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Yeah. Mimi kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba kiongozi lazima wananchi wenyewe tuangalie viongozi ambao tunawachagua. Unaona? Yeah. Kwa sababu kinachotuumiza hapa kama ambao tumeishi kusema na imekuwa kama wimbo wa taifa. Yeah. Kitu kinachotusumbua hapa kwetu ni rushwa. Rushwa ndio adui mkubwa. Hao mwalimu anapokea rushwa, hao polisi barabarani trafiki ni rushwa, hao mwananchi wa kawaida ni rushwa, hospitali ni rushwa, haya barabara zenyewe kujengwa ni rushwa. Kwa hiyo hatuwezi tukaendelea kwa huu mtindo. Rushwa ndio adui mkubwa na ndiye ambaye anasababisha hadi leo deni letu la taifa linazidi kuongezeka. Matumizi mabaya ya mali za umma. All right. Unaona? Yeah. Mtu anamiliki, amekuwa mbunge labda miaka 5. Lakini pesa anayomiliki ni ambayo angekuwa mbunge miaka 50. Sasa unaona huu ni utapeli. All right. Yeah. And so hapo kitu kinatusumbua ni rushwa. So the current crisis in the country is actually corruption. Yeah. All right. Hiyo ndio kwanza angetangazwa kama janga la taifa. All right, thank you so much, Mwafrika, for your time here on The Insight this particular night. We do appreciate your time, and we do appreciate you know, you being here at this particular time and minutes. All right, and that was you know, we were taking stock of President William Ruto's leadership. 1,224 days in office, right? Even as the road to 2027 kicks off, right? I don't know what's your take on this particular conversation. It is a conversation that will actually be going on our socials at TBN TV Kenya. And tell us, what's your thoughts? What's your take on you know, this President William Ruto's 1,224 days in office and the few months that he has been left with, you know, to complete his term. All right, you've been watching The Insight, a show that comes to you every Tuesday, 9 p.m. My name is Martin Mashari, and of course, on behalf of the entire team that made this particular broadcast a success, we say asante sana, and of course, do have yourself a good night. And of course, as always, let's do this again when God says we do.